Mtazamaji wapata kujua kulingana na habari za hivi punde ambazo zinazidi kutufikia ni kwamba Raila Odinga anatarajiwa kufanya a public announcement ama ku address the nation ama press briefing. Raila to make major announcement on bipartisan talks. Siku ya jana kiongozi huyu wa Azimio Raila Odinga aliweza kufanya mkutano wa siri mahali ambapo aliweza kukutana na watu kama vile Martha Karua, kiongozi ama former CS wa agriculture Peter Munya, pamoja pia na Wycliffe Oparanya. Na ule mkutano pia ukaweza kuhudhuriwa na watu kama vile akina Kalonzo Musyoka, akamiti yake ya bipartisan talk, pamoja pia na technical committee ambayo inaongozwa na Jubilee ama Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni. Katika ule mkutano, Raila Odinga aliweza kusema kwamba kuna mambo ambayo yanafaa yabadilishwe, kwa sababu hadi sasa hivi ameweza kugundua kwamba mlengo wa Kenya Kwanza hauko serious na mazungumzo, ila unataka kumpotezea muda, unataka asiweze kubenefit kwa njia na namna yoyote ile. Kumbuka kwamba mazungumzo yalianza kitambo sana, takribani kama mwezi moja hivi ambao umeweza kupita, lakini hadi kufikia sasa hivi hakuna jambo lolote ambalo limeweza kutokea kutokana na ule mkutano. Sasa Raila Odinga anasema kwamba lazima waweze kufanya jambo ili Kenya Kwanza waweze kuelewa kwamba wako serious na hawataki mchezo katika haya mazungumzo, na iwapo si hivyo waweze kurudi katika maandamano. Ukitazama hapa hivi na kuna announcement ambayo itaweza kutokea, nitazidi kukuletea habari zaidi. Subscribe.